wazee Dibim, wazee Dialala, wamama ha, warembo mwe. Asanteni sana. Kitu ya kwanza, yule jamaa alikuwa anajiita earthquake. Nataka kumwambia ya kwamba that was a storm in a cup of tea. Na hii race inakuja hapa mbele. Hii race ni ya the axis of evil versus the chosen one. The chosen ones ni team ya baba. The axis of evil ni wale ambao waliuza mpaka maiti. Mnakumbuka wakiuza huko nini maiti huko Lang'ata? Jambo lingine, kijana hapa nchini ni maskini sana. Kijana hana pesa na kijana hana kazi. Kijana mwenyewe anaweza tamani kukula kuku lakini hawezi. The only time a youth can eat chicken in Kenya is either when the chicken is sick or the youth is sick. Na saizi baba mwenyewe atahakikisha ya kwamba my youth hapa nchini wakule kuku. Kila youth atapewa shilingi 6,000. Vijana Ria, vijana Tibim, vijana Tialala. La mwisho, nataka niwaeleze. Mdavadi juzi alikuwa anajaribu kutingiza mti. Anafikiria anatingiza mti, kumbe matako ndio inatingika. Never ever when you compete an elephant to poop, ukipishana na nyati kwenda choo utapasua matako yako. Na usijaribu kuingiza kichwa kwenye matako ya ndovu. Ndovu itaenda na wewe, itapita na wewe. Vijana Ria, vijana Ra, wazee Tibim, wazee Tialala, ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Asanteni. Wacha nikaribishe ODM Party Chairman wa Nairobi County, Bwana Haladwa, mheshimiwa. Asante sana wana Nairobi. Wacha nione kwa mikono.